si mnajua mimi nashindana na hawa na wanaume wengine hawa. Sasa mimi nataka niwaulize. Si ndio? Kwa sababu hii mashindano si mashindano ya urembo. Ni mashindano ya kazi. Si ndio? Si kila mmoja wetu amepata nafasi ya kuongoza. Si wale walikuwa prime minister. Si wengine walikuwa vice president. Si mimi ni deputy president. Hapa Kakamega. Si lazima kila mtu awe na track record ya ile kazi amefanya. Ama ni aje? Mimi hapa Kakamega track record yangu. Hapa barabara tumejenga karibu kilomita 300 mpya. Ikiwemo ya kutoka na ya kwenda na Bagolo. Ikiwemo ile ya Sabatia. Ikiwemo ile ya Musanda. Ikiwemo ya hapa Ikoli. Ikiwemo ya kule Soi. Ni kweli ya Maskweli. Stima nimeongeza kutoka 20,000 mpaka 120,000. Ni kweli ya Maskweli. Colleges 6 mpya ya TTI tumejenga hapa Kakamega. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, kazi ya kitendawili na ule mwingine walikuwa hapa, kazi yao hapa Kakamega iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara yote walipanga ikajengwa? Kuna stima yote walipanga ikaunganishwa? Mimi nawauliza, kuna kazi yote wamefanya hapa? Kama mtu amekuwa prime minister ama vice president na hakuna kazi amefanya, nyinyi mtapatia kazi mtu ya kuzembea ama yule kazi yake, yule mtu kazi yake inaonekana? Yule mtu kazi yake inaonekana? Ama ni aje? Tumekubaliana? Sasa kura ya hapa, yule mtu amefanya kazi hii Kakamega, kazi inaonekana, ni hasla ama kitendawili? Ni hasla ama kitendawili? Kura ni ya hasla ama kitendawili? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla.